وقرة عيوننا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة لا حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kututilia taufiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweza kutukutanisha katika mojawapo wa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ameweza kutukutanisha katika ardhi yake tukufu, asitukoseshe jannatul firdaus, tuwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kwamba aliondoa na maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie shifa, na yule ambaye kwamba alokuna hamu alokuna matarajio yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie katika mambo yake, na wale walioondoka katika mgongo wa ardhi wakiwemo mashehe zetu, walimu zetu, wanazuoni wetu na ndugu zetu wa Kiislamu walioondoka kwa kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu ayajalie makaburi yao yawe rawdatan min riyadil janna. Na sisi tutakapoondoka katika mgongo wa ardhi, Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatimah inda al-maut, atupatie mwisho mwema tutakapoondoka katika maisha ya dunia inshallah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, inna iddat ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na ukamilifu wake atuambia katika mwaka kuna mzunguko wa miezi 12 katika mwaka mzima. Sharti ya kuitwa mwaka ni sharti miezi 12 yatembee katika masiku, ndio ukaitwa mwaka. Na katobia katika mwaka kuna miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka maalum, ni miezi 12, na sisi tuko katika mwezi wa Safar. Leo ni tarehe 2 katika mwezi wa Safar, katika lugha nyingine tunasema ni mfungo 5. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia maneno kama haya katika hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Imam Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la adwa, yani katika huu mfungo mwezi wa Safar, Mayahudi walikuwa na itikadi mbaya katika mwezi wa Safar. Mtume akasema la adwa, hakuna maradhi ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kuambukizwa. Yani itikadi yao katika jahiliya ulikuwa ukiingia katika mwezi wa Safar wasema mwezi wa maambukizi umeingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia la adwa, katika mwezi wa Safar si mwezi ambao kwamba ndani yake wa kuambukizana watu migonjwa. Yani tusiwe na itikadi kwamba huu mwezi wa Safar umeingia basi ni mwezi ambao kwamba magonjwa ni yenye kuambukizana watu. La yusibana illa ma kataba Allahu lana, yani hakuna lile ambalo kwamba mtu litamfika isipokuwa ni maandishi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La adwa,
kuwa ya matendo yao ni itikadi mbaya. Mtume akasema wala tirata wala hamma, wala itikadi zetu tusiziweke katika mioyo yetu kwamba wale watu ambao kwamba waliokufa ujahilia ulikuwa na mambo mengi sana. Katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuonesha namna gani katika ujahilia akili zao zilikuwa ni namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala hamata, wala wale watu ambao kwamba waliokufa wao itikadi zao zilikuwa watu waliokufa ikifika mwezi wa Safar warudi katika maisha ya kidunia na waadikwata waliojahilia, yani mtu amekufa lakini ikifika mwezi wa Safar yuwatoka kule makaburini yuwaja katika nchi kavu kwa sababu ya kudhuru watu peke yake. Wala hamata, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam wala si watu kutoka makaburini watakuja kudhuru watu. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wala safara, wala simenzi ambao kwamba itikadi ya katika ujahilia watu walikuwa hawafanyi biashara katika mwezi wa Safar, watu hawafanyi nikaha katika mwezi wa Safar, watu hawatoki katika mwezi wa Safar, hawasafiri. Itikadi yao ilikuwa kila unalolifanya litakuwa ni lenye kuharibika, yani safari itakuwa haitatimia, biashara haitakuwa nzuri, nikaha ukioa mwanzo mpaka mwisho itakuwa ni madhara ndani yake, itakosekana utulivu, itakosekana baraka, itakosekana kunyoka katika mambo yako. Yani ikifika mwezi wa Safar katika wakati wa ujahilia ulikuwa ni mwezi haufanyi jambo lolote, kila kitu chawekwa kando, kwa mujibu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah taala leo nataka kuyazungumza mambo matatu ambayo kwamba haya mambo matatu ni sharti tuyabebe katika mioyo yetu, tutembee nayo katika maisha yetu, kutokamana na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo matatu ni sharti yawe katika mioyo ya muumini. Yatakapokosekana katika mioyo yetu haya mambo matatu, ndio zile itikadi za ujahilia zinarejea katika maisha yetu kama tunavyoziona katika maisha yetu. Yani yale mambo ambayo kwamba alikuja kuyasafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yamerudi tena katika mioyo yetu, ndio maadili katika maisha yetu, ndio mwelekeo katika maisha yetu, ndio mustakbali wetu. Ndio kaona mambo yameharibika, majumba yamezoroteka, biashara zimeharibika, mioyo ya kuladhiki hayana furaha, moyo yametikisika kwa taabu na mashaka, yani yanaingia katika miaka ya kijahilia. Ni mambo alikuja kuyaosha Mtume Muhammad, amekuja kutuondoa minadh-dhulumati ila nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutoa katika ujinga akatuletea katika nuru. Mtume ametutoa katika jahili, katika ujinga akatuleta katika ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusafisha ujinga, akaturushia mambo yetu
kukosekana katika jamii. Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kumjua Mwenyezi Mungu ni Allah yatosheleza, haitatosheleza. Mwenyezi Mungu yuko na sifa zake. Mwenyezi Mungu yuko na sifa zake. Mwenyezi Mungu yuko Khaliq, ameumba, yuko na viungo vyake. Ni lazima tutambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumtambua, yani kumtambua Mwenyezi Mungu kwa haki zake. Inapotupasa mimi na wewe kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujisadikishe katika moyo wetu ni kufa ya Mungu. Kuna viungo ambavyo kwamba vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kilima cha kun fayakun. Imemwambia Mwenyezi Mungu kuwa na kikao, kama mfano al-kursi imeumbwa kwa kilima cha kun fayakun. Kitu kingine al-qalam, ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kun fayakun. Allah ya Mwenyezi Mungu ameumba kwa kilima cha kun fayakun. Tutambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kilima cha kun fayakun ni ukweli, tumsadikishe katika moyo wetu. Tukimtambua hapo Mwenyezi Mungu, tumtambue na sifa zake. Kuna sifa ambazo kwamba tumejipamba nazo na si sifa zetu, kama sifa ya kibri. Mwenyezi Mungu ni al-kibriya, ndio akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi, al-kibriya ridai, hichi kishale ndio kibriya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa kishale, yani Mwenyezi Mungu nitakapo kwa sifa zote ambazo kwamba atakazomletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko na sifa ya al-kibri, kwa sababu ni mweza, anaweza kufanya kitu anachokitaka kwa wakati anaotaka, kwa sampuli anaoitaka. Anaweza kuchukua dunia akaileka chini, lakini ufalme utakaokuwa nao, cheo utakachokuwa nacho, wizara utakaokuwa nayo, hauwezi kuchukua hata dunia, hata sehemu kama hiyo. Kasema utaweka chini mtamoja, hauwezi. Kibri cha nini? Takaburi ya nini? Kibri cha njia wapi? Tuna sifa ya kibri ya kuwa mimi ni nani, walikuwa mimi ni yupi, na kipi naweza kufanya na vipi naweza kukuonesha. Yani kuna sifa za Mwenyezi Mungu tumeziteka katika maisha yetu. Maarifatullah, je, tuko na maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Twazijua sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tuko na hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu na arzaka hii riziki ambayo kwamba tunaifanyia ujanja ujanja, tunaiendea kinyume, tunaichukulia ya kwamba hii riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaweza tukawa, hatuwezi kuruzukiwa mpaka tuibe, hatuwezi kuruzukiwa mpaka tuseme urongo, hatuwezi kupewa riziki mpaka tuwe na nguvu. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu akasema riziki ni sampuli mbili. Riziki ya kwanza anta tatlubuhu, ni riziki ambayo kwamba mimi na wewe tuitafuta, yani tuinuka asubuhi tuitafuta, na kuna riziki ya tlubuha, ya kutafuta wewe. Wewe umekaa katika nyumba yako, umeletwa nyama kwa nyumbani. Wewe umekaa katika nyumba yako, umeletwa ration unga mpaka nyumbani. Ni riziki ya kutafuta wewe. Kuna ile umeinuka waitafuta, na kuna riziki ya kutafuta wewe mpaka nyumbani. Ya Maryam radhiallahu anha, kila Nabii Zakaria akiingia katika chumba chake waiona riziki. Hakuza ni nini hili? Akabedia toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarzuku man yasha. Hii riziki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu yuko na sifa ya ar-Razzaq, hakuna hata mmoja. Namna utakapotoa ni anfik, hawezi. Usimdhalilishe mwenzako, usimtukanishe mwenzako, usifanye mnyonge mwenzako kwa sababu ya kitu chaitwa riziki.
nani mamluki, nani mwenye kuibewa riziki? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna sifa za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba tumezibeba katika ufalme wetu. Al-Malik, mfalme ni nani? Nani ana ufalme zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lahul mulk, Mwenyezi Mungu asema tabaraka alladhi biyadihi mulk. Mwenyezi Mungu alitangaza kwamba ufalme uko katika mikono yake, yani hakuna mfalme zaidi yake. Tu'ti man tasha wa tanzi'u mimman tasha wa tudhillu man tasha wa tu'izzu man tasha. Angalia Mwenyezi Mungu katika kiburi yake akwambia, mimi ndo naweza kukunyanyua, na mimi ndo naweza kukuangusha, na mimi naweza kukutukuza, na mimi naweza kukudhalilisha. Ufalme uko chini ya milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tujiona sisi ni wafalme? Ufalme umetoka wapi? Huu jabari ya ufalme umetoka wapi? Hii maonevu yametoka wapi? Hii kudhalilishana imetoka wapi? Kwa hivyo jambo la kwanza ni maarifatullah, tumtambue Mwenyezi Mungu katika sifa zake, tujitenge na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine, uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sharti tuuzingatie. Angalia Mwenyezi Mungu maumbile yake ya uumbaji. Nani anaweza kuumba mbingu? Nani anaweza kuumba ardhi? Nani anaweza kuumba majabali? Nani anaweza kuumba bahari? Lau katika ufalme wake mmoja amri ikatoka ya Mwenyezi Mungu, hatuna hila, hatuna uwezo. Lau akaamrisha mbingu tuishuke, kwisha. Lau akaamrisha ardhi isishikwe tena, kwisha. Lau akaiamrisha bahari isiwe pale atakapokuwa, sisi kwisha. Lau ikiamrisha majabali, sisi tuko wapi? Angalia uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Lau ni amri yake ikatoka katika hizo maumbile yake ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna nafasi. Angalia Mwenyezi Mungu ameumba majini. Angalia Mwenyezi Mungu ameumba malaika. Angalia maumbile yake wewe juu mpaka chini. Binadamu mmoja tu uko na mishipa mingapi? Uko na yani maumbile. Kulingana na wakati tutaenda haraka kidogo. Tuitambue maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafakuru, kwa kutadabbur. Tuwe na fikra na maumbile, tuwe na tadabbur na mazingatiwa, tuitambue maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Tukisonga jambo la pili ambalo kwamba tutoke nalo hapa ni maarifatu Rasulullah, ni kumtambua uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'an al-Karim, toa yake yafuatana na toa ya Bwana Mtume Muhammad. Hii toa ya Mwenyezi Mungu yafuatana, yaambatana na namna tutakavyomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea akatuambia, wa ma ataakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Mwisho Mwenyezi Mungu atuambia alokuja nayo Mtume yashikeni, tutembee nayo katika maisha yetu, ndio kuokoka kwetu katika maisha yetu. Hakuna mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anampa sifa ya bashira wa nadhira zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni bishara kwetu sisi ya pepo na ya moto. Mtume malengo yake kutujia sisi ummati Muhammad ni kutuokoa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo yake makubwa ni mimi na wewe tuweke katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maarifati Rasulillah ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumjua vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumjua kwa zile tabia alizokuja nazo. Mimi na wewe tuzitambua tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile Mwenyezi Mungu alimwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hizi tabia za
ambaye kwamba hawana mila, hawana desturi. Huweka mnyama bata akamzaa mtoto wake, kesho wale watoto akiweko mwanamume na mwanamke na wakawa ni mke na mume, lakini si tabia za kibinadamu. Yani mambo wanaofanya wanyama si binadamu. Mtume amekuja na risala mbili kutengeza tabia zetu, na akaja kuwa yeye ni mwalimu mkamilifu, yani alokamilika kwa nyanja zote za kibiashara, za kimaisha, za kinyumba, za kiteknolojia, za kuendelea, za tatawuru. Hakuna alokamilika kuwa mwalimu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, za utabibu, za dawa na za da'wa. Tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu. Tutakapomjua Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu na tukamjua Mtume maneno yake sallallahu alaihi wasallam katika ukamilifu wake, tangu kuja kwake Mtume ukaisoma historia yake, maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, biashara aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yaliyopata Mtume na sura aliyokuwa nayo, udhalilifu uliopitia, kutolewa katika mji anaopenda kwenda katika Madinatul Munawwara mpaka kurudi namna alivyorudi katika mji wa Makkatul Mukarrama. Tukisoma tarehe ya Mtume mpaka alipowaunganisha Muhajirina wal Ansar, mpaka akauleta udugu, mpaka akaleta silsila ya kwamba mpaka Mayahudi walikuwa wakifuata, mpaka wasiokuwa Waislamu walikuwa wakipendekeza zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile adala alikuwa nayo. Je, katika huyu Mtume kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyanja gani ambayo kwamba mimi na wewe tumfuata? Tuangalie nyanja tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyanja gani ya kibiashara, ya kimaisha, ya kinyumba, ya kulea watoto, ya kulea jamii, ya kuwa na marafiki wema kama sikina Sayyidina Abi Bakar, namna alivyoisha misikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhattaja fihi, walitoka watu ambao mpaka kesho tunawajua sisi, walitoka misikitini kina Sayyidina Abi Bakar Siddiq, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Uthman, kina Ubay bin Ka'b, kina Zubair bin Awam, wote walitoka katika msikiti wa Mtume Muhammad. Ilikuwa ni manhaji kubwa ya msikiti, kuwepo misikiti ni manhaji kubwa ya Waislamu. Amekuwa tumempoteza malengo yake. Malengo ya msikiti ilikuwa watu kama hawa. Sisi na misikiti tuko vipi? Alaka yako wewe na msikiti kwa namna gani? Mahaba yako na msikiti uko namna gani? Ndio silsila kubwa ambayo kwamba ilikuwa watu wakubwa kama hawa, ambao kwamba walisimamisha riwaya Allah, bendera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kumweleza ni mfano. Tulimalize hili jambo la tatu, ni kujua maarifa, kupatikana kwetu tangu masira mabana ila masira, kupatikana kwetu mwanzo wetu mpaka kuondoka kwetu. Maarifa ni mabana wa maswala. Sisi tujue maanzo wetu tulianzia wapi na tutamalizikia wapi. Angalia wewe kabla hujaoa, Mwenyezi Mungu asema nini? Hal ata ala al-insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Huku Mwenyezi Mungu akatwambia kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Huku Mwenyezi Mungu akatwambia tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa mauta. Malengo yake nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hayo ndio malengo. Malengo ya mimi na leo kwanza tujue ni haya, ni matendo mema. Tuangalie maanzilishi yetu mimi na wewe tulianzia wapi? Hizi dakika tatu zilizobakia, tuangalie maanzilishi yetu leo ulianzia kufika wapi? Mwenyezi Mungu asema alikuwa ni mtu kujulikana, hauko mpaka waikala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yale ndio mimi
dini ya chetu kuhusu binadamu. Angalia maanzilishi yake, umetoka kutokamana na nutfa ya manii ndio kuleta wewe katika maisha ya dunia. Angalia maanzilishi yako na mwisho wako, vile utakavyoanza kuishi na utakavyoondoka. Ulikuwa ni mtu ambaye kwamba hautamiliki ulipoingia katika maisha ya dunia. Vipi utaondoka katika maisha ya dunia ukiwa na kiburi? Vipi utaondoka katika maisha ya dunia ukiwa na ujubu? Vipi utaondoka katika maisha ya dunia utakuwa na hasad? Vipi unakuwa na hasad? Hasad imetoka wapi? Ujubu imetoka wapi? Uliona aria imetoka wapi? Usma imetoka wapi? Haya mambo yote yamezalishwa na nini katika moyo wako? Na moyo ni sehemu ambayo kwamba inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Mungu yuangalia mioyo yetu. Je, atakaangalia moyo wako fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada? Je, atakaangalia moyo wako ukiwa ni mgonjwa? Moyo wako atakaangalia vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fa'alafa baina qulubihim, ama wataka moyo ambao kama unaunganishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna moyo ambao kwamba tuweza kuishi nao vizuri katika maisha ya dunia kama ile fa'alafa baina qulubihim. Kama tulivyokutanishwa mioyo yetu na Mwenyezi Mungu, lazima ukutanishe moyo wako na Mwenyezi Mungu. Kila unalolifanya liwe kuwa ni wajibullah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa nini waswali? Ni wajibullah. Wewe kwa nini wafunga? Ni wajibullah. Wewe kwa nini watoa? Ni wajibullah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo linalotokea katika maisha yako liwe ni wajibullah, ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wampenda mwenzako? Ni wajibullah. Kwa nini waangalia familia yako? Ni wajibullah. Kwa nini warehemu watu wazima? Ni wajibullah. Kwa nini heshima yako iko juu? Ni wajibullah. Kwa nini uko na tadhalul? Kwa nini uko na tawadhu? Kwa nini uko na hizi? Kwa nini wajiteremsha? Ni wajibullah. Hayo yote tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo ni mambo matatu yamekosekana katika jamii. Jamii imezorota kwa sababu hatumjui Mwenyezi Mungu na haki zake. Jamii imezorota, hatumjui mtume na haki zake. Jamii imezorota, sisi hatujui maanzilishi yetu matana wa maswahila, hatujui tulipoanza na tutakapomalizia. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya mambo matatu ambayo kwamba tuliyoyazungumza na mambo yaliyotokea katika mwezi wa Safar. Mwenyezi Mungu atutahirishe mioyo yetu, atujalie mioyo yetu yasiliki, atujalie mioyo yetu yaelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atujalie tunayoyafanya yawe ni wajibullah, tuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusafishe madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atuondoleshee mapungufu yetu, Mwenyezi Mungu atusafishe majumba yetu, Mwenyezi Mungu awarehemu maiti zetu, Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu yatelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu yapende kusoma Qur'an, yapende kusoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapende watu wema, yapende mambo ya akhera, yaachane katika maisha ya dunia fania, yeye katika maisha ya akhera baada. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana.